Karibuni wadau wangu wa Mswahili Bongo kwenye video hii. Kama video iliyopita nimeelezea green card lottery ni nini, sasa kwenye video hii nitakuja kutoa faida za kuwa mkazi wa kudumu wa nchi ya Marekani, au tunasema faida ya kuwa green card holder. Yani kama wewe unamiliki green card, ni faida gani unazipata juu ya kumiliki ile green card. Sasa bila delay, bila kuchelewa, kwanza naomba niwakumbushe kitu kimoja. Naomba usubscribe kwenye channel yangu ili uendelee kupata fursa na kuelimika kwa mambo mengi yanayopatikana na fursa zinazopatikana duniani, Tanzania kwa ujumla, hata East Africa. Endelea kuwa na mimi. Hivyo basi, fursa ya kwanza ambayo unaipata kama mkazi wa kudumu Marekani, moja ya fursa ni kwamba unapata fursa ya kufanya kazi. Kama tunavyojua wote, kufanya kuomba kwenda kufanya kazi Marekani sio rahisi. Lazima uwe na work permit, work visa, yani hivyo vyote unaenda kuomba katika ubalozi wa Marekani ili uende kufanya kazi Marekani. Lakini ukishakuwa mkazi wa kudumu wa Marekani na una hold hiyo green card, basi wewe kazi inakuwa ni kufanya, hauna ulazima au hauna haja ya kuomba hiyo work permit. Kwa hiyo direct unaenda kufanya kazi. Na tunajua kwa mfano kuna wanafunzi wengi wanatoka Tanzania, East Africa, Kenya, Uganda, Rwanda na nchi zote duniani wanaenda kusoma Marekani. Ukifika kule huwezi kwenda kufanya kazi direct. Lazima uwe una kibali maalum cha kufanya kazi. Lakini ukiwa na green card unaruhusiwa kufanya kazi unlimited. Ni uwezo wako tu wa kufanya kazi. Lakini fursa ya pili ni kwamba unakuwa ni mkazi wa kudumu. Haimaanishi kuwa mkazi wa kudumu unakuwa unaukana uraia wako wa nchi uliotoka. Unaweza kama Mtanzania lakini pia ukawa ni mkazi wa kudumu wa Marekani. Yote yanafanya nini? Yanawezekana. Na kwenye video nyingine tunajua kutoa utofauti kati ya kuwa raia na kuwa mkazi wa kudumu wa nchi ya Marekani. Fursa ya tatu au faida ya tatu ya kuwa green card holder ni kwamba huhitaji kuomba visa kuingia katika nchi ya Marekani. Kwa hiyo wewe kwenda Marekani inakuwa ni kama unatoka kwako unaenda Kariakoo kununua vitu na kurudi. Hivyo hivyo inavyokuwa katika nchi ya Marekani. Kwa hiyo kuingia Marekani inakuwa ni rahisi kwa wewe, kwa sababu wewe ni green card holder, ni mkazi wa kudumu wa Marekani, ni permanent resident. Kwa hiyo unatoka wakati wowote unaojisikia na kurudi wakati wowote unajisikia. Huna haja ya kwenda ubalozini tena kwenda kuomba visa ya kuingia Marekani. Hiyo inakuwa haina haja. Kwa hiyo wewe ukiwa na hiyo green card holder na ni Mtanzania au ni Mkenya, unarudi kwenye nchi yako wakati wowote, unakuwa uko free na maisha mengine kwa yanaendelea. Lakini faida nyingine ya kuwa mkazi wa kudumu wa Marekani kwamba unakuwa na fursa ya kufanya uwekezaji. Kama ninavyojua Marekani ni taifa lenye uchumi mkubwa duniani. Kwa hiyo ukiwa mkazi wa kudumu wa Marekani utapata fursa ya kufanya kazi, na kama ni unafanya kazi kwa jitihada, obviously utakuwa na kipato kikubwa, na hicho kipato kikubwa kitakupelekea kwamba wewe unaweza kuenda katika nchi yako ambayo Tanzania au nchi yote ambayo unatoka na kuwekeza. Hivyo unatengeneza ajira kwa labda kwa Watanzania wenzako, ndugu zako, na kuinua uchumi wa taifa lako. Lakini fursa nyingine kwamba watoto wako wanakuwa na uwezo wa kwenda kuishi Marekani, kusoma Marekani, na baadaye wakija kuwa maprofessional wanakuja wanarudi katika nchi zetu, wanakuja kutusaidia na maisha mengine yanaendelea. Lakini fursa nyingine au faida nyingine ambayo ni ya mwisho kwangu niliyoiandaa ni kwamba unaweza ukaja kuwa raia wa Marekani. Sasa hiyo inategemeana na matakwa ya mtu mwenyewe binafsi. Kuna Watanzania wengi mimi nawajua ni wakazi wa kudumu wa Marekani ambao hawajachukua uraia wa Marekani, wana miaka 16, wana miaka 20, wana miaka hadi 40, hajachukua uraia wa Marekani, lakini ameendelea ku maintain status yake ya kwamba yeye ni Mtanzania na anakuja Tanzania na anamiliki passport ya Kitanzania, ila ni mkazi anaishi Marekani. Kwa hiyo yeye anachofanya, anakuwa anakuja Tanzania, baada ya miezi mitatu anakaa, baadaye anarudi kuendelea na shughuli zake huko Marekani. Hizo ndio faida tu chache ambazo nimezitengeneza kuonesha kwa nini ufanye application ya green card lottery mwaka huu, ili kama utashinda na kupata fursa ya kuomba visa ya green card na kupata green card, ni hizo ni faida ambazo utakuwa na benefit zake. Bila kuchelewa, naomba video hii share, lakini usisahau kusubscribe. Asanteni sana.